uweze kuwa mwanafamilia wa News Online TV, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii kisha alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa News Online TV? Kama mara kwanza unafuatilia News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia channel pendo kabisa ya News Online TV. Tunaweza kusema wana kumekucha na mambo yanaendelea kama kawaida. Na sichoki kukujuza yale ambayo yanatokea na yanayotrend katika mitandao ya kijamii pamoja na mambo mengi ambayo yanatrend kwa hapa Bongo. Leo bwana, katika kitu ambacho kinatrend sana katika mitandao ya kijamii ni swala la Fayma pamoja na msanii wa Bongo Flava tunayemfahamu kwa jina la Rayvanny Chui. Pia ni mmiliki wa Next Level Music. Huyu mmiliki wa Next Level Music, nikizungumzia Rayvanny au Baba Jaydan, ameingia katika story ya kuwa kwamba anataka kurudiana na mwanadada Fayma. Na Fayma alikuwa katika harakati hizo, tunatumeona kabisa alikuwa na interest zaidi ya kuweza kurudiana na mzee baba Rayvanny. Lakini mambo mengi yameweza kutokea baada ya swala hilo kutokea, na watu wengi wamekuwa na maswali na watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vyao ambavyo vinahusiana na hilo swala. Watu mashabiki wengi ambao wanafuatilia Rayvanny pamoja na Fayma waliweza kuhoji na wengi waliweza comment kwenye posti za wote wawili hao. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba inavyosemekana au imethibitishwa kwamba Rayvanny ana interest zote na mwanadada Fayma, japokuwa wameweza kupata mtoto mmoja ambaye tunamfahamu kwa jina la Jaydan, lakini kwa hivi sasa Rayvanny hana interest yoyote na mwanadada Fayma kwa sababu walikwisha achana na kila mtu aliweza kuchukua 50 yake. Kiukweli kwa Rayvanny imekuwa ngumu kidogo kuweza kurudiana na Fayma kwa sababu kama tunamfahamu Rayvanny baada ya kuachana na Fayma aliweza kupata mchumba ambaye tunamfahamu kwa jina la Paula Kajala, na mpaka hivi sasa hivi tunavyoongea Paula Kajala ndio mchumba ambaye tunamfahamu na mchumba halali ambaye ana date na mzee baba Rayvanny aka Chui. Maswali mengi yamekuja kwa mashabiki kwamba itakuwaje kwa Rayvanny kwa sababu kama tunamfahamu Paula Kajala ameelekea zake Ukraine kwenda kusoma, na kiukweli Rayvanny hivi sasa yuko peke yake na hakuna mtu yoyote au hakuna mtu yoyote ambaye tumeweza kutambulishwa na Rayvanny kwamba huyu ni mbadala ambaye atakuepo baada ya Paula Kajala. Lakini watu wengi walizania kwamba ni nafasi ya Fayma hivi sasa kuweza kurudiana na mzee baba Rayvanny, lakini imekuwa ngumu kidogo sababu Rayvanny ameweza kukutia ngumu, ameweza kukaza na kuonesha kutokuwa na interest yoyote na kutokuwa tayari kurudiana na mwanadada, japokuwa watu wengi walizania kwamba wataweza kurudiana na kuweza kumlea mtoto wao mmoja ambaye tunamfahamu kwa jina la Jaydan. Kwa hivi sasa Jaydan analelewa na mamake ambaye tunamfahamu kwa jina la Fayma, na Fayma alikuwa ni mlezi mzuri ambaye amemlea mtoto wake na Rayvanny mpaka hivi sasa, na watu wengi walitarajia wanaweza kuungana ili kuweza kutengeneza familia moja ambayo itakuwa thabiti na familia nzuri. Lakini mapenzi siku zote unaambiwa kwamba mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote kile. Rayvanny bado ana mapenzi ya dhati kabisa na Paula Kajala kiasi kwamba humwambii kitu chochote kuhusiana na Fayma au kuhusiana na kurudiana na Fayma, atakuwa ni akuelewi. Na siku zote mapenzi yakiwa na nguvu sana kiasi kwamba unakuja kuona kwamba mapenzi ni upofu, huwezi kuona kitu chochote, huwezi kusikiliza kitu chochote. Lakini kitu ambacho unaweza kusema kwamba Rayvanny ameweza kumkataa Fayma na ameweza kuthibitisha kwamba hawezi akarudiana na Fayma kwa sababu Fayma ni mpenzi wake wa zamani na amekwisha toka naye, lakini hana nafasi ya kuweza kurudiana naye kwa hivi sasa. Rayvanny kupitia katika television moja ambayo ni Wasafi TV aliweza kumkataa kwa sababu alihojiwa na kuulizwa kwamba kati ya Fayma na Paula yupi ambaye unampenda zaidi. Kwa kweli, lakini Rayvanny hakuweza kupepesa macho, direct kabisa alijibu kwamba anampenda sana Paula kuliko mtu yoyote. Ni dhahiri kabisa kwamba Rayvanny hayupo tayari kurudiana na Fayma, na ameweza kuonesha nia yake, ameweza kuonesha hisia zake kwamba anampenda sana Paula na wala hana mapenzi yoyote dhidi ya
Fahima kwa hivi sasa. Fahima ilikuwa zamani, na zamani kiukweli alimpenda, lakini mwisho siku alikuja kuachana na kila mtu alichukua nafasi yake, na kila mtu alichukua 50 zake. Kupitia hiyo interview ambayo alikuwa amefanya, Rayvanny aliweza kujibu kwa usahihi kabisa kwamba hana interest zote, lakini atahudumia kitu chochote ambacho mtoto wake atakuwa anahitaji. Kama tunafahamu kwamba mtoto wa Rayvanny Jaydan yupo anaishi na Fahima mpaka hivi sasa, ina maana kila kitu ambacho kinaendelea kwa mtoto wa Jaydan, Rayvanny lazima ahusike kwa asilimia zote, kwa sababu ni mtoto wake. Japokuwa analelewa na mama yake mzazi, lakini lazima utume matumizi na vitu vingine ambavyo vinahitajika katika kumlea au kumkuza mtoto. Lakini pia Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye kiukweli ana msimamo, na mtu ambaye amekuwa akionyesha mtazamo wake ambao upo thabit kabisa, kwamba ingekuwa mtu mwingine angeweza kuyumbishwa na angeweza hata kufanya mambo ya ajabu ambayo yasingopendeza. Kwa hivyo baadaye, Rayvanny ni mtu ambaye anaangalia mbali, ni mtu ambaye anaangalia zaidi future, kwa sababu ameweza kuseto na kujituliza kwa Paula, japokuwa Paula yuko mbali, lakini bado anaendelea kumpenda Paula Kajala. Lakini kiukweli watu wengi wanachagiza Rayvanny aweze kurudiana na Fahima, lakini ni jambo ambalo halitawezekana kwa hivi sasa, kwa sababu bado ana mapenzi ya dhati na Paula Kajala. Lakini situation ni kwamba ni short time ambayo alikuwa na Paula Kajala, lakini Rayvanny anaonekana amempenda sana Paula Kajala kwa sababu ya mapenzi ambayo ameweza kuonyeshwa. Pia hata uzuri ambao anao Paula Kajala umeweza kumteka vilivyo msanii Rayvanny, mpaka hivi sasa ninapokuambia ni wapenzi, na ni ngumu sana kuweza kuachana kwa watu hawa wawili. Imekuwa ngumu sana kwa sababu ya mapenzi ambao wanaoneshana, kwa vitu ambavyo wanaweza kuoneshana kati yao. Nikukumbushe kwa yembe bado hujasubscribe channel hii ya News Online TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapo drop habari zetu kupitia News Online TV. Lakini pia usisahau kulike, usisahau kushare, lakini kitu cha muhimu zaidi, usisahau kucomment ili kuweza kuandika neno ambalo unajihisi unaweza kuliongea kupitia News Online TV, ushauri pamoja na kitu ambacho tumetoka kukiongelea hapa, kuweza kushauri pamoja na kutoa neno lako ambalo unahisi Rayvanny anapaswa kulifanya kwa hivi sasa, kwa sababu yupo katika wakati mgumu ambao anapitia, kwa sababu kama tunafahamu Fahima yuko Bongo, Paula yupo Ukraine, lakini hivi sasa Fahima yuko single, lakini Rayvanny pia tuweza kusema yuko single kipindi, kwa sababu mpenzi wake hayupo. Je, Rayvanny afanye nini? Najua na maneno mengi sana ya kusema, kwa yote haya dondosha hapo katika sehemu ya comment, na mimi nitakujibu kupitia News Online TV, channel ipendwa, channel namba moja kwa habari za ukweli na habari ambazo zina make sense. Nikizungumzia ku make sense, maana yake kwamba habari za ukweli. Endelea kufuatilia News Online TV. Asante.